huyo msaidizi huyo msaidizi akuwe nasi kila wakati, kwa maana pasipo yeye jamani hatuwezi kabisa. Imagine, like tunalemewa, tunachoka. Ni awamu ya kwanza, awamu ya kwako. Dakika ziko ni 23 ndo kukatika baada ya mwendo wa 4 saa za Afrika ya Mashariki, ukiwa nami Binti Umazi. Mpango ni changa mka. Nikawa nimekuulizo shepatana na mtu ambaye hashauriki. Nimesema hivyo, mtu akanambia hapa hivi, mtu ambaye hashauriki ni kingori. Aki, mbona mumeniambia tu hivyo jamani? Anashaurika, sema tu tukikuwa sote uwaga akili yake kidogo, you know, kidogo. Aki, lakini hamjasema vizuri ati mtu ambaye hashauriki ni kingori. Ulijaribu kumshauri nini akushaurika, by the way? Ama mlimshauri nini akushaurika? Anyway, mimi nilikuwa nataka kuzungumzia watoto wako form 2. Mbona waga mna feel mumefika? Wanafunzi wa form 2. Ama zenye nyinyi mko na katabia. Sisi klasi yetu, mimi nilipokuwa niko shule, nilikuwa nikasikia hizo story, but klasi yetu haikuwa hivyo. Lakini nimekuja kujionia, maybe that time singekuwa na macho ya kuona, jua I was there. So lakini saizi nimekuja nikaketi hivi, nikajaribu kuongea na form 2s fulani. Si hawa watu wanajua mengi. Atunambua ishi uone mengi, ishi sana uone mengi. Fika form 2 ujue mengi, ndo inasema saizi. Yani ya watu waga hawaambiliki. Hawaambiliki. Wameshajua litmus paper. Wao ndo master. Wao nakwambia wame, yani ndo wame fi, hey, si mnakuaga vitu ngumu lakini. Yani nyinyi basi, yani nyinyi hata nakosa maneno. Mshidwe. Hello rafiki. Yes, baba kejo saya jamani. Ndo mimi nakwambia. Unaendeleaje by the way? Mimi haki nakwambia ni baraka tu, baraka tu. Amina, amina. Kweli hapo umeongea from tools. Wao ndio wale ambao wanajidai yani. Wamemiliki yale maeneo. Oh, ulikuwa hivyo ama unaongea? No, ukikuwa msiu, unajua kulikuwa na wale wasiu ambao wanacheza chini chini huku. Wakini wakikuja pale mbele. Faganeno. Mwalimu alikuwa anaweza kuniambia niombe. Nitazusha hapo stano tu vipi? Haya ni sawa. Na unaomba ndani ya dining hall. Sana kabisa. Amina. Nipe wawili watatu. Mimi naenda na wewe kwanza. Elizabeth Kazo tena aache kwa chini ya maji. Kuna Zameroz. Na nani mwingine? Kwa sababu Dennis. Ujumbe wa leo ni kwamba wasiwe na hofu. Pamoja sana, Yesu pamoja. Yesu yuko ndani ya ile dau. Amina, amina, amina. We won't sink. Hatutagarikika. Tutagarikishwa jamani. Hebu zidi kusema nami. Kumbuka ni changa mka ndio mpango mzima. Unaniambia unakuwa unazidi kuchapa wax ukikuwa wapi? Na ni nani yule ambao umewahi kushauri ukafili yenyewe? Watu type hii kushauriwa ni vigumu. Haiwezekani. Ujambo. Si jambo jamani, nimebarikiwa, hofu kwako. Nami nimebarikiwa, amesema form 2 na form 1. Form 1 pia nao. Na 16, 15 walomaliza darasa la 8. Hawashikiki. Wajuaji kila kitu, atajua wao hata wengine wajua. Sijana jana amefika Nairobi, hapa amefika Dubai. Ndo life. Acha niende na wote. Pamoja sana, shukran sana. 0727500511. Nani umepatana na yeye ukajaribu kumshauri and you felt like yenyewe? Hii type design hawa watu kushauri bana, inahitaji neema, Inahitaji neema, Kwa maana ulijaribu hivi ukashindwa. Lakini hata nikuulize, unajifanya una hepa, wewe unaweza kushauri bosi wako? Hello rafiki. Halo mtoto wa home. Yes. Uko jonjo? Nimebarikiwa kabisa. Haleluya. Huu ni mtoto, niko di Malta. Karibu. Na unajua kusemoro ukweli? Mimi nishapatana na jamaa mwingine wa boda boda. Sasa zingine boda boda. Siwaonei. Na sio wote. Lakini ni washindani sana.
unamshauri, unamwambia tukipita hii njia tutafika haraka. Ama nipitishe hapa ndio tuweze kuvuka kupita haraka kwa sababu njia mimi iko na jamu. Ama unamshauri tukuzuie njia hapana tupite njia nyingine. Lakini anakuambia hapana, anakuambia mimi wanapita njia hii ndio ninapita. Aki hapo nakubaliana na wewe. Kabisa jema kweli. Na nimekuwa nimejaribu kadhaa. Na nimeona kusema kweli ni washindani. Acha ukweli, hapo pia mimi nakubaliana na wewe. Kwa hivyo boda boda. Siwaonei. Lakini mkubaliange mashauri wakati mwingine. Kweli kabisa. Mimi sina mengi. Unajua ninaongea kwa sababu niko na boda boda kadhaa, niko na boda boda marafiki zangu, na niko na wao pia nimewaajiri huko kazi. Lakini washindani. Lakini si wote, nimetumia wazi si wote. Aya, tuombe neema jamani iwashukie. Waje tuombe neema iwashukie. Na nisalimie wote wanaonitegea. Bila kuzao kimbukati. Ule mkizi. Mtumishi Lazarus. Yes. Mama Exer the 8 maiji na volleyball. Na wale wengine wote wanaotegea sauti yangu nzito ya Niko Dimasta. Yes. Nawaambia neema ya Bwana iwe juu yao. Iwe pia nawe juu yako. 97.1 Lulu FM, rafiki wako wa dhati. Hawa boda yenyewe pia mimi niko na experience. Na hata juzi kuna mwingine alikuwa ananielezea experience yake. Bayo alikuwa ananiambia juzi kulikuwa kumekuwa kukinyesha ile tu kidogo kidogo. Akakuwa anataka kupitishwa na njia fulani. Lakini bodaboda akamwambia kwa kuna maji. Akamwambia bro, pale maji yalikauka. Bodaboda alishindana mpaka mwisho akamwambia nini unajua? Mimi ndo naendesha, mimi ndo najua kila mahali. So wewe tuende na huku kama utaku. Like, imagine pesa yako. Mtu anakupatia masharti. Like, mko na shida gani boza boza? Ni nini mbaya na nyinyi? Hello? Yes, rafiki. Bwana asifiwe. Amen. Salama, habari yako? Nimebarikiwa. Hello? Salama, sema nami. Bila shaka naongea na Wilson kutoka Mombasa. Karibu sana Wilson ndani ya Congo Wear. Haya, nachangamka na digital photo and nzima. Michael Karani, Sababu Beni, Kipika Rembo na wote wanaotegea. Pamoja sana. Ujumbe nawapenda wote. Tunakupenda pia nawe. Haya basi rafiki, kuna rafiki hapa ambaye tunakuwa tunamtafuta, iwapo umepata kumuona, utakuwa unapata kuchukua hatua ambazo nitakuwa naweza kwenda kukwambia. Tunamtafuta rafiki kwa jina Joyce Salama Zombo, mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Majengo Mapya Malindi, anadaiwa kutoweka mikononi mwa mhudumu wa bodaboda katika eneo la stage ya Ngala mjini Malindi mwendo wa saa 3 usiku siku ya Jumapili. Alikuwa amevalia dera la pink, nywele za kichwa amenyoa, rangi yake ni maji ya kunde, ana akili tahira. Atakaye muona basi, rafiki tafadhali, wasiliana na jamaa zake kupitia nambari zifuatazo 0795-112-991 au 0732-945-411. Ntarudia 0795-112-991 au 0732-945-411 au apige ripoti katika kituo cha polisi kilicho karibu naye. Ndundo wa siku.